بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد الذي أرسله ربه رحمة للعالمين وقدوة للمتقين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين، وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Waangalizi watukufu wa hili bango la Vuvuni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarendelea nizi darasa za hatu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku wa jana rika ukamilisha darasa ya balia za ibadati, ni za amali bokoi sunishiwa. Yaani mwanadamu yazifanye hawinji, yazishughuli henizo, yazifanye hawema wa mwezi wa Ramadhani, ili ya judohu huna ajri zinji na thawabu zinji wa harmu mwezi mtukufu unu. Leo garjomjia wa harumaze ahkam za huu mwezi wa Ramadhan. Shaka mnumjo harumaze ahkam mubasharata leo. Shaka garjomu nese taarifi ya huu mwezi ni hukma. Rinjia ni hikma ya kautogeza mwezi mgu subhanahu wa ta'ala. Ya fardishe etumu wa haruma ubinadamu. Yandani ni taarifu ya asawu. Etumu shinu hindi ni enamna wanazuyo ni wajelezao. Wambukaya asawu lughatan al-imsa. Tumu ikilughai hono mnujizili liya. Amma sharaan al-imsa kuani al-muftirat. Opani wakisharia hono mnujizili liya. Ani al-muftirat na haina nongobo kuzome nyetumu. Jamia al-nahari epia hom. Umtana ya huu mwezi wa Ramadhani ala wajihin makhsusin hanamna makhsusu. Mukonga kutoka huja rizeleze husoni imo. Ngojizili liyo nezmenyawe wetumu uharumawo umtana hanamna makhsusu na tartibu makhsusu ikawo yizo nirzor joka mzeleza uharumaze ahkamu zijawo. Ya hukumu ya he etumu ya Ramadhani hindi. Ya hukumu ya he etumu ya Ramadhani yo fardhi. Ujumahina manada muisilamu, manamume na manamshe, ikawa balighi, wajoshi na wafunge tumu, kwa jarusi wa watifunge hasababu ya wane au msafa. Idhan, ikamraji hundu nge manada muisilamu, ajuhundu habalighi, hajuhundu nge nanchida zofshida wafunge tumu wakakati mmane, hajuhundu katiharu maruksa. Ya wade au ruhusa ya msafara ya wei pasa ya mwanadamu huo kana ujua ya keka katumuni wa haruma wa mtana wa mwezi wa Ramadhan. Yipasa ya mwanadamu huo ya funge etumu. Nezidali lizwalesawa ketumuni wajibu wa juma haina mwanadamu islamu ya timi ya maha ulona za sufa razimwazila. Dumrogo mnyezi mngu subhanahu wa ta'ala ya mbu haruma Qur'an ya ayyuhalladhina amanu. Enyi nyimbo wangu maamini Mwenyezi Mungu. Kutiba alaikum usiyamu. Mfardishi wajumani yetumu. Kama kutiba ala alladhina min kablikum. Hamane namna ikawi fardishiwa. Wangu ikawunu waka kabla hanyu. Idhani ibada yetumu. Inti makhsusu ya hu umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shazenyi matizate nepia wakaudo fardishi watumu. Shado kaya kejaka uka hamane ya hatu kaitanganyiwa mwezi waka wakamini. Shazenyi matizami rapia. Wakana tumu hatartibu fulani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya wambia wa waifunge. Idalili ya bini numrogo mtumu sallallahu alayhi wa sallam rambi ukaya. Buniya al-islamu ala khamsin. Washiha wa usilamu juma nguzo ntano. Bahime mwenyezi nguzo ntano hizo. So umu ramadhan. Lumnufunga umwezi wa ramadhan. Idhan zi dalili zindu zombili. Duzi ani ngazi wanesao. Ukahomru funga umwezi wa Ramadhani. Wo wajibu usonumawala manadamu, muisilamu ikawu habalighi. Kati haruma ruksa wa harumaze ruksa ikawu nura. Zivumbuwa arjoka ujaruridi zivumbuwe. Ha, ani hatafsili wa haruma ezijawizu. Unabaga dunjia hikma tusawmu shahri Ramadhani wa fawaidu. Ni hikma ya ufunga umwezi wa Ramadhani. Neze faida mwanadamu ya ziparisao haruma mwezi wa Ramadhani. Ikaya
Mrendo anza wangalie. Ngujo huna ukaya ya ibada ya tsumo. Ye zahiri ya hayo. Ibada ya utabif. Haukaya ibada ya kuja iti ya manada wa maharma. Zaya. Iti ya manada wa maharma. Nyora. Yimsamize manada mu. Yani neze shahawa. Neze ladha. Neze pleziri zahe. Zimambi yoka. Utizifanye. Uharma wa mtana wa Ramadhan. Bana baadhi ya hazu uharma ya masihu ya Ramadhan. Idha ni hetar tibu hiyo. Ye zahiri mnugo nukaya. Ye tumu inwe ibada ya utabif. Ibada ya kujajaisibu wa manada mu. Yole zahiri ya namna mdawa nao. Sha, mnugu jojuzi soka. Ezo kweli yozo nizo mnyezi mga kusudia. Mnyezi mga kusudia jaadhibu ezume zahahe. Hanzaya, na nyora, na uwazililia. Uhuri ya wahao, neze pleziri zahao. Abadan, thumma abadan, thumma abadan. Tide namna iyo izo tilizo mnyezi mga kusudia harmatu. Naamu mnyezi mga subhanahu wa ta'ala. Hafardishe tumu ya Ramadhan. Wanada muwa ifunge. Nani otujo ifunga. Ngena adhabu ya dwe munda maudu za kiyama, shaisho ya kusudia, hakusudia maslaha, shaka ja kusudia mashaka na utaabifu ya ujaya taabishe ezimube zahari. Yedalili hindi, yedalili ya hanani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, haka honesa ya tartibu ya hedine namna ya kansi, aba ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu kajamja ili ya nedininu, ijeke dini ya utabifu na usongefu ijeke tabishu wanadamu. Harudiao nesa, haruma ayayasa ya. Ukwe aya yinu yoni ya kaufungu wetu umu irudifungu weze ruksa za huwa andrikao ongoendao haruma msafara. Aungwa uwawade, Mwenyezi Mungu rabia ukahi dini, yuridu Allahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu manzizoni wangufu, shaka tumandiza ni udhiro, uharuma humfardishani ze sharia zahahe, na khaswa uharuma ze sharia zokaya, mfunge umwezi wa Ramadhan. Idhan, izo Mwenyezi Mungu ya kusudia, hakusudia wangufu. Uharuma sharia shahe, shaka jakusudia udhiro, walaka jakusudia ya taabishe ubinadamu, walezu umezahe, shaka wa maslaha ya loharuma ze nungozinu. Na faida lo harmaze nungozinu. Na hikma ilo harmaze nungozinu. Zibenushio wasaya. Wasaka zijawabenushia. Ngarjoho nesa. Ze hikma hizo. Harmaze edarsa inu. Nedarsa kao lo ijawu. Ikana lo azaru wangalia ngarjohu na ukaya. Ngawo hikma. Na faida zinji. Mwenyezi Mungu yazi kusudia uharimahum umfungo umwezi wa Ramadhani ka ibada. Shaka bila rahare janjia enamna wa usilamu wa onesa ze hikma ne ze faida za he e Ramadhani. Ngarjua onesa baundi za mifano za huu hayati iliri kurubisho umweleo ridodwa hele wano izorduka hamba uharumesha riasha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. E kama nada munge mmade, hendo ha doktori, yojwa hunki ni hokaya, leda lao sindano. Na singal duwa hokaya wakati ya doktori ya remao ya mmade ole sindano, ngukozo, tena ya ushemeza haku huu, heze mosoza hei sindano, wazifusawe ngozi, zinjiwa harumenya. Shengeri juzi sa, yivale doktori ola, hakusudia ya adhibu ya manada muola, ya msimu wero. La, hakusudia ya mbonese. Shao mbono wa hae, no unono wa hae kona ujwa huja mpaka hareme sindano. Idha ni hawe makusudia waka ukusudiwa, sindo ze taambu neze moso, shea hizo doktori ya kukusudia, no unono ujwa huja bada heze moso. Ikari nwanzaru wangalega dungu doktori, wakati ujwa ujwa henanga mmadi wa nuha doktori, hede hau nikadala ula nyongo. Wako wakatuli lao. Ngo sinyo uso hutaabi hau ulao. Sheva la doktora hakusudia ya usibuwe. Yani nafsamo yao he nyongo ila abadan. Hakusudia unono joka huja bada he nyongo ila. Ikaru wangalia ngarjuhu na ukaya. Manadamu wakati wuko mwade. Hendo ha doktori. Henda mtu haruma rejimu. Utile sukari. Inji. Utile shingo shinji, utile mafura menji. Yebala,
imaksada doktori akakusudia hakahanzaya tabishe manadamu latiluhula. La. Kweli ngaronoke dhahiri hazililiwa na shahulati ile. Baadhi ya shahulati ile. Kantite fulani ya shahula kiasi fulani ya shahulati ile. Shesha kakusudiwa tideze taabu ya joka uziona. Wayajoka mzililane shahula. Shado unono yajoka huparisa. Ikashi diha stehila rejimu. Haukangu ujunda mnono. Yajuno kaya o hayati wa hengu endawa hausalama salimina. Si ujo hangalia wakati tena. Rihundu mmadende l'hôpital. Endawa na doktori. Doktora mangalia magabiro hospitalize hum. Haba kisho l'hôpitali. Mifumo na mifumo katina rosawro ahula. Yenga dwamba bale doktori hakusudia. Ye liberté ya mwanadamu ya mzililie ya tijua ya sirkwine ya zungulia ya ndaye hajuka haza. La izo tilizo ya kusudia. Hakusudia wakaya ya mwanadamu wala omkonti wa he mfumo mifumo mili. Ilia fanya malalao ya keka doju hayeranda ya kekaribu ne tabibu ya kekaribu neze tretma ya kekaribu na utundi wa he doktori. Izo nezijua kumunikawo unono. Shesha kusudia wabala tide ya liberté ya mwanadamu mzilili wa wahe ya sirkulasyon ya. Amange, yo mifano rakanzaro neso kaya. Wakati wojo hambo kaya, fanya nongo fulani. Walanga zjo utambisha. Huzili lwa nongo fulani, nga zjo utambisha. Utene mahala fulani, nga zjo utambisha. Sheka ukiri hu, huzifanya. Ye mafsada, nembata abu ujoka wiparso haruma kwa ishiyazi rongozi ila. Haufanya mukarana, aumbi miso. Neze faida, ne masula haze. Faida ngizo, izo zinji. Na yonde hikma. Huyo huyo ilo harme tumu. Itumu ya Ramadhani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Haijionoke dhahiri ya hayo. Nzaya na nyora na mjizili lia. Ze shahwa za asha mwanadamu. Neze plezili za mwanadamu. Bila shaka na hutaabu harma hotuwa iza nungo izo. Shaa hefa ina mwanadamu aduka bihunda. Ni mafu na mwanadamu aduka uyahunda. Haa ngayomeji haku hakura hanemna taabu uo. Na yone mana buko. Kare nwazari njyo harmu mwango. Wa hei hikma tu. Yani tashri'i saumu. De hikma kautongeza mnyezi mungu ya shari'ishe. Tumu wanada mwado funga. Mnyezi mungu hawa nesa faida jimla. Au hikma jimla. Bada huu wanazioni wajawa kufasulisha. Uharumai ayayinu. Wafasulisha hikma zinji. Ngarjozi wana hausoni. Mnyezi mungu jalla jalalu harumu Qur'ani murabiyo kahinji. Murabuka ya ayuhaladhina amanu. Enyi nyibo wandu wa amini Mwenyezi Mungu. Kutiba alaikumus siyamu. Mfardishi wa ujumani yetu ya Ramadhani mdoifunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hamade namna ikawe fardisho wandu waka kabla hanyu. Wadofunga vao. Laallakum tattakun. Mwenyezi Mungu wao nise koz. Ye sababu. Zabarini ni Mwenyezi Mungu ya mambia ni mfunge. Laallakum tattakun. Ay haajili yoka nyinyi mdora Mwenyezi Mungu. Mfunishi ya ura Mungu. Mlelejehe namna ya ura. Ya ura Mwenyezi Mungu. Tayyib. Yeze faida za ura Mungu hindi. Ze faida za ura Mungu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Harabu harme Qur'ani ukaya. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina. Man kana taqiyya. Yone mbebo ya hatu, ngarjo hiri thisho wa ruma hatu, shado wa ruwa kamara Mungu. Yone faida ura Mungu. E faida ura Mungu lukaye Mwenyezi Mungu hurasireyo. Muhuniko wa akidifu. Ukangu joutio harume mbebo ya hatu. Twaib, eka hononzaya haruma wana mitana wa shashi haruma mwezi. Wende unja haruma mbebo. Kutono ke faida yongi oku. Rahane mbata abu wiparisa wa haruma zenzane senyora. Haizo. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala hiya almunjia. Yani yone juka uvukisha manada. Na yone madrasa mkuu. Yani kao mnungu njua harumo mwezi wa Ramadhan iliya isome. Ngari njua harumo madrasa tu Ramadhan ilina ta'allama taqwa. Ilini isome uramungu. Halafuha utala zuzima. Eman uramungu shinu hindi. Baba nusitso loisha uramungu. Atawakumurudu ambaka. Uramungu tifenda mabi. Izo kweli uramungu tifenda mabi. Uramungu izo maani nyikuba. Maani nyitukufu. Nongo nyitukufu. Zihukurubisha usoni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Zitongeza wa Mwenyezi Mungu wa ukaliyarazi. Hautiyo harumembe mwe ya hahe.
haupuka nisha numro wa jahannam. Gardoni za taarifu mbili vanu, walazioni wakahonesa maana taqwa. Na shoni mzima ya mbao talqi ibn Habib, wabuka attaqwa hiya antaamala bitaatillah, ihonufa yetwa ya mnyezi mungu, ala nuri minallah, hanuru mnyezi mungu ya utiawo yoharmaye, iroya. Mnyezi mungu hunishio harmao muwaho, itongeza humri, humtue, rajaa rahmatillahi. Ngofanywe ta'ila hautaraji ya zi rehma za mnyezi mungu. Wattakuwa na ura mungu, tarku maasi Allah, ihono mnurazi, huu asu mnyezi mungu. Heze kaliteza maasu pia, remaasu ya mahu, remaasu ya matiti, ala nuri min Allah. Hanuru mnyezi mungu ya hunishi ya o, ura makanu ne maasu huyatawa. Zabarini ni makhafatan min adhabillah, haurelea ya adhabu ya mnyezi mungu. Idhan, hofanyetuaha, hautaraji ya rehma mnyezi mungu. Nourati maasui, haura ya adhabu ya mnyezi mungu, yole ya wawo takuwa ura mnyezi mungu. Ngabu wa samzi maharwema sahaba wa mtume hauzisi wa kama takuwa, ama huwa lkhaufu minal jalil. Ihono mnura mnyezi mungu jalla jalalu. Aljalilu hunu mnyezi mungu. Yani ya kaani owanadamu warao mnyezi mungu, hata ikawa tuisha mnyezi mungu wafungulo wa uri ndindemio ya hao. Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala murabu harumia Qur'ani, murabu ka innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah, wajilat kulubuhum. Wanu waamini mnyezi mungu hasabuzi, wanu wanuika weka weisha mnyezi mungu wafungulo wa uri ndindaye, inio. Wa idha tuliat alihim ayatuhu, ikawa ishiya zi ayaza mnyezi mungu zi sumu harumia Qur'ani, zadatuhum imana, zuwa zidisha imana. Yezo wazidisha imani hini. Zo wakurubishwa harumetua ya mnyezi mungu, ziwataza na haina maasiwa kawiafani. Wa ala rabbihim yatawakalon. Wotawakali mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Wayawaki nishokaya. Mnyezi mungu leusarifu ya kauninu. Isu ya nzawono zijirio. Kavati zijuwa hunda. Ituwa nizwe kawo mnyezi mungu wa zanziha. Na umwa aminio kaya. Ngelazimu wa rangeze asbabu. Vahe mnyezi mungu wa kamilishe za makishi. Aladhina yukrimuna sala. Duangika wuhimise sala. ويؤتون الزكاة وتوي زكاة ومما رزقناهم ينفقون بدا ابويزو يكون رزقيا وزيتوا اذا هي له تفسير هندني الخوف من الجليل رب يزم سبحانه وتعالى وتكرب يما عصياه ورب يزم سبحانه وتعالى وفنيت عياه ورب يزم سبحانه وتعالى اكحو يشم يزم وافغولوا وروندي وريندي دو اومو هاهو وجو كايا رب العزه يمغو منيوم بكوني نوبيا هافغولوا. Ilo ni lefundo la hanani, huwa lkhaufu minal jalil. Lefundo la bili wal amalu bitanzil. Domnurumia il-Qur'an, al-tanzil huna bimana al-Qur'an. Domnurumia za duhar min Qur'an. Ya nas, ya bashar, ya bashar ya muslimun. Il-Qur'an linti jurna limraka ujaso merange ehmude malumat ya vudize. Il-Qur'an kitabu Allah. Shinshi yo shamnyezi mungu. Shabaliya manhajum fil ibadah. Namno toko abu yamnyezi mungu. Il-Qur'an yirekezi. Yibaliya manhajum fi shuuni l-ishtima'iyya. Ya system sosial. Namno mujtama wa lazimu wende. Ngarjo ulo laje. Ngarjo urithi shaje. Ngarjo a mujtama wa johena aje. Yemwana namba bangu wa johen shi namna aje. Gojohen shi jena wa nejiran. Gojohen shi launo mujtama ije. Inu nidhamu ilona mabadi ya henamne dawla lazimu yende. Hawa alilifu na insaf. Inu mabadi ikaani inu aya Qur'ani. Inu ani mishinzi. Ibali ya mishinzi. Ya uronesa. Ekonomi ya namna lazimu yende. Ya biyashara. Omhulo. Nomhuzo. Nelebanyi so lahe tharwa. Lahe letaka lahe dawla. Ya Qur'ani piangeram yao. Enamnu alilifu wa lazimu fanyiwa. Ija. Waharmaze hadithi zamtume sallallahu alayhi wa sallama. Isherehize nongoizo zonti piya. Idhan. يا قرآن كتاب عقيدة كتاب عبادة كتاب عمل ومعاملات يكوجر ونسى إنما نعتقد بينها تنم يزن من كونينه نمتهم يكوجير ونسى إنما دولة زي ما بادي إذا هو نسى دولة يكوجير ونسى زي ما بادي إذا هي عقيبة يكوجير ونسى ومجتمع إنما ولازم ولا حلفوا يوم تفسير كالعمل بالتنزيل يوم يقول ما ورم يزنه شيء كايا bo wanadamu wa islam ya qur'an ngiomba hani
ngarurumawe daula heze hawazahati. Rifanyaze biashara za hatu heze hawazahati. Rinadhimisha ekonomia hatu hanamna ya riba. Rinadhimisha umujitamai wa hatu hanamna he. Namna ika umujitamai wa orobani uka unadhimisha wa shikafiri. Bada abu hunu namaga rasuliyo. Abu karusura mnyezi mgu ya hakika ya ura mnyezi mgu. Yole maana wanu. Yisohaba wa yabu kaya mungu namura mnyezi mgu. Alamalu bitanzili. Domruru mnyeza johar mea Qur'an. Ritiru miya nusu. Riranse nusu. Afatu uminuna bibaadu alkitabi wa takfuruna bibaadu. Engam aminu ya nusu ya zaju harme Qur'an imku fure nusu. Managamu wa aminu aqimu salah. He wa Allah kwezi nga rasuliyo. Atu zaka he wa Allah kwezi nga rtuwawe zaka. Nyezi mguambo ka inna Allah ya amurukum antu adu alamanati ila ahliha. Wa idha hakamtum baina nasi atahkumu biladli. Eka kamu hukumwezi umbe nga nyuafa umbe nga hukumwezi umbe. Na hukumu huu adilifu. E huu adilifu mwada ubaru. Medunia hatu inusu kwa leo. Washash. Washiduwa birlawu adilifu. Nyezi mgu ya janobu kwa dijumati. Rielu angalia eko tpenali kaundoi. Ihukumu wanadamu. Zinji afkari. Za rengwa uharme, ze kawanini, ze kiromu. Neze kawanini, ze shifaranta, rizunjila, zunjila, pia ramashin sharia, ngari hukumu liyana ubayina hatu. Na mnyezi musbana wa ta'ala rabioka, waman lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanwa hukumu, watu hukumu. Hezo mnyezi mgu ya sisu harme Qur'ani ya wanda wabu makafiri. Harma ya sambo kaya waman lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Wanwa tu hukumu ya sharia shamnyezi wanda wabu mafasiq. Hama aya sambu kafa ulaika humu thalimun. Wanu wa hukumu. He shariyetu ni shu mnyezi mgu ya ishiziza. Wanu wa mbu ma thalimu. Iza ni mnyezi mgu wa swifu. Wanu wa jihukumu liyao ha shariyetu ni shu mnyezi mgu. Swifana rumbi. Hawa swifu na ukafiri. Hawa swifu na ufasiki. Ukafiri mgu lema na ufasiki. Kafiri. Shefa siria fisku huwa lkhuruju an taatillahi. Wa umare beli waru haharme toaya mnyezi mgu. Harbi hawa sifu hindini, fa ulaika humu thalimun. Wa uma thalimu, hauka hindini. Dohendawe le watu ya sharia shamana adamu, urante sharia shamba, shahe mnyezimu ya umba mana adamu. Ujuo ezifayo mana adamu leona na mau. Eka mtuwa onokaze sharia rizi, hantuwa sisi wana adamu. Sito ya hanti lao riri modifiye maulu. Riri modifiye tuwa vini. Ya mwaka onesaka kartura muwa ya masula hea leoni ya maulu niya. Yushawo. Shamyezi mgu jalla jalaluhu. Ngura muka ala ya'lamu man khalaka wa huu latifu al-khabir. Ngwa muka katu juwaishwe ya umba. Neshjofa yee shu meshahe. Na yende mpole mjizi ujuo. Ujuo zijofa ileo na maudu nusha. Nusha ila qiyami saa. Idhan, mengo ni maze maani zaura mnyezi mgu. Al-amalu bitanzil. Domnuru miye Qur'an. Iyane lefundolane warrido bilqalili. Mengo ni maze maani zaura mnyezi mgu do mruridhi. Nemba vititi mnyezi mgu ya huba bumana adamu. Kinaya nemba vititi mgu ya huba. Lebali loharuma dunia inupia. Do kaka vati mrulo mkinaifu nemba vi mgu ya mba. Mruge tayari. Ya hibe. Ya rohitwa. Ya menrago. Ya fanya makri. Nwato mjila malizi inji. Ya ketajiri. Ya do nando bari vana ikaja uvalangu onono. Shakati anikati mkinavu. Nemba biti timungu ya mba. Zetabuzi lo harume dunia nyuki ya diyo. Mungunu mwere hema ya mnyezi mgu. Dabu mnyezi mgu jala jalalu ya rabiokaya. Wama min dhabbatin fil ardi illa ala Allahi rizkuha. Mnyezi mgu ha aswire. Harenge vama na ukaya. Haina shiume shilo namo. Shilobo evane jumanti. Shidisao irizikingi osoni wa mnyezi mgu. Shabana ngeze riziki za hatu. Zendo ni kwa wachindu tau waranyi size. Oo, wajo katabu. Na wawenji wajo fahanza ya. Shema nari ya shio, imba binu mnyezi mbamba inu tigarati meime. Shawo uadilifu baina hanyu, aa uondwa ayimri ya tenenge lazimo ya fanyo uadilifu. Amonge, mengo numa ura mnyezi mbamba uridhu ni mbabititi, ukinaye ni mbabititi mnyezi mbamba huba, utidhulumu ili ukena shinji, utihibe ili ukena shinji. Utifanya makiri na ukena shinji. Utamendabo na ukena shinji. Utifanya kisho harme biyashara na ukena inji. Shakina ya bumana damu nemba viti timnyezi mgu ya Yahuba. Now. Badabo lifundulani kandulamu isu harme maana ya takwa harme taarifinu. Mwamuka wali istiidadu liyaumirrahi. Numranda lilia entihu ya msafara.
ujue kwa mwanadamu kakuna ukamdumra Mungu mpaka haina usiku doeshe le ukavango jo kabla wa harme duniani hunu sido hanyu hunu kujaka ujabakishe ad dunya dar mamarin ya dunya inu nyumba ya uvira wal akhiratu dar maqarin ni akhira ihonde nyumba ya kwenda wake nsibo mwanadamu aba utiwa hekunu ula wao hujomo wa iho wendao hakuwaso mwenyezi Mungu bo mwanadamu ukufuru wa mwenyezi Mungu bo mwanadamu udhuluma hizo mbeza mwenyezi Mungu bo mwanadamu waranti yetu aya mwenyezi Mungu bo mwanadamu wadungaze plaisir ne zela za dunia ya bongo wa hohunu joka ulawa ngojomo wa iho joka hela na kantuwa na mwanadamu mwenza akili ya miroka ya wanunga we transit mri ya pashavio hasiso arma yoropo hama wanunga we transit nitu mili tundau wajuka ujaurengwa na vio wenza wani halafono wajambo na harume aeroporti ilangu waho nyumba wanunga we wahoza baada haba nama hukaba na mjoka wanshiba dobe ya hama kawa mjoka wanshiba mkuba na hama kawa we transit wanu sisi ma transiter pia o harume ardino na singa rajuka ulawa hamuda mfubi sena hamuda mfubi هو كم تومي صلى الله عليه وسلم حرام يوكا أعمار أمتي ما بين 60 و 70 وقل من يتجاوز ذلك زي عمر زهو أمة وهانغو بين ما هم غميران دار ولا ما هم غفكار وشاش وكاو شلياب أما هم غميران دار ما هم غفكار شهيد وانو بوانا دامو حرمي دنيا ينو غوانو وكاوهشي ما هاشيوي بهوانو وكاوهشي ما هاشيوي واو كم راكا ناموانا Hafu ama hama jana mararu, uliloka hafu mnamji kadawa ya wale dunia. Sisi tasinga hafu ama hama kwa milandaru na mahamu kwa fuka. Tumenuha alayhi salatu wa salamu mnyezi mkwa ambaru me Qur'ani, ambu kafa labitha fi qawmihi, alfa sanatini illa 50 hama. Yani mahashihu hiba ni mengo mitar. Bimana mahama jana chena na mengo mitar. Haesho arume dunia inu, yodo umri wa heda waba, yoto parawanu, yani umri wa hotume, rangu yawe wa mtume atuambana mamela ilaha ila wahu tuflihu hata etufanije ije bahi ani hamlo kama hamajana shena na mungo mitabu shakaru tujua ye kabla raeja ene wa mtume haeshi mahami haeshi mahaminga idhan ya hubu manadamu wambilo ukanga wa haruma transiti ya mahamengo mirandaru mahamengo fukari nguafili hwane dunia inu zabari nguabumbone hwane dunia inu zabari Ngo juso shongo wa asu mnyezi mgu zabari. Ngo kufuru mnyezi mgu zabari hindi bubu mwanadamu. Hata li. Wukwe malakul mauti wakati ya joka huja. Kajahala audience. Yeka dola ha. Oto jomunda unja gari ini zenogozi isa. Hulala waita na juu zenogozi isa. Hono mba honze zenogozi isa. Hono mba hazini zenogozi isa. Hulala wabu masiwa nwablinda. Ujuhe wachasiata zenogozi isa. Idhan mwanadamu ngena zimuo ujana lietu ya mroho duniani amali njema udo juzi soka udo jifanyila hisabu uka enamna ni ashio yinu ni namna baina hangu na mina mnyezi Mungu ni baina hangu na mnyezi umbeza mnyezi Mungu ni zi amali kauno zifanyao ngeka mdrofu kauso ni mnyezi Mungu eka mtofa baha sinani saada hauti ni khasara yone fasiro ka al istiadadu liyumi rahid ya bol kanzarta la zuzimar watukufu rionese maana ya taqwa taqwa Allah ka taqwa Allah ya madena wakumuri wa haba sifendamba vi izo zitendwa iyo mirongozi iyo niya izo a'mali izo toa manadam ya lazimu ya zifaya ama hagar jumjia harme hikma min tashri'i sawmi hatafsil Nardone sa nungo naru osikuwa leo, rijeri timizi osoni. Ye hikma, nyezi mgu ya kawushari ishe tu muhiti. Nardone unoka ya hamade na mna rahamba, isha kawukusuli watineze nza mnyezi mgu kajaka nza athibu wanadamu. Hasha lillahi mnyezi mgu athibu wanadamu, watina warenda. Kajaka nza waathibu hanzaya, wala nyora, wala wazileleze pleziri za hao. Shaka hanzaya walele. Ya wasome senongo ili wafundishia wajojo wasu ili haruma ila sifarahama sifatu taqwa. Ya hadani, tumu yowlela, ihuza, hindu shambawo rikabatu dhamir. Yani do utundi wa manadamu ya jitunde nafsamo ya heizo ya rendao batina gardie. Hauka hindi, riwane saukaya, wakati wa ambao fungutumu, iwa mjizili liyo wa hunwa, na hula
na ukurubi ya mrumshe zendongo hizo udodo uzifanye vatinokanga bo mru huono shahu hujivirilie nafsa moya hako hukagardie he nafsa moya hako hujizili lia zendongo hizo rango ya alfajiri ya hea hata lejua nijeli litwe e gardie na wewawe ilan yabo huwa sulila rambo udaraja tuli ihsan haukahi nini جب مسلم صلى الله عليه وسلم هاوزي ثم الإحسان يعني درجة يا ويمة بين هدى ومن يزمه هب أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك لو حمد يمن يزمه كهما ومانو هاو كي كاوة كتمونا شم يزمه هوانو أبو كي رنغو أفنغ رنغو بوتاسي حتى يمسيه ياجي واتنو كوفون زيتومو يابو كاوة حمام يزمه هوانو ngawe na santima na shuuru uka anti vunze tu minuba mnyezi mungu ni wana ya uhonda na hindu shambao rikaba tudbamir ya mungu wajitundo ure mnyezi mungu utifanyezo mnyezi mungu amba utifanye ekabati gardie tuwa denafsa moya ha halafunga mjomu onesane faida ya he malezia uka manada muisilamu ngeena utundi wanafusi ya ujitunda he nafsa moya ha he daraja he imani yae batina polisi batina gardie Marekani mtweshe lao mahanjawa inauluweza ya barzino maha shamu eshelewe hada tena mna ajiri bahi Marekani yore dewla mkuu wajisifu na ilmu na ustaarabu na mwendele ushoni bahi mengu wana mausiku yani omwenje ungu hakia siya zile razi bahi wawizi wafanyi hawa usiku huo kwa japaro fanyi habano harume dunia wedo tunda ya aibu ya parhani hao wahundu kavalowezi wakauhiba madirektori na maministri zabari duke bala wakatomwe nje wazimiha ye gardia uko watunda katuwa ona haukawa hana gardia wabwa kamera ulo haruma zenzia pia eka utojusa no harume maluka eka utojusa mna mahinu wajone hukawede wa mjusa na ukuja towe mapesa wahana gardia wa mwa polisi ya huwa kati yani omwenje wazimiha polisi katuona kamera katuona waprofite wala wahibibi osukula hata wizi watu paroparani hawa yesha watongeza hizo hindi wapuzizi wanaila imani ya heri kabatu adhamiri yani kwa jaka ujitani kwa jaka ujivirili ya zinafusamoza hao he imani ya hao idhano wakati eshaka uwavirili ya shalawa wavunzu zengo mezilazo tipia wafanya izwekao doza haramishwa na ila kanuni ya hao abonge yo muhimu yetu munge hufundishi sawo manadamu rikaba tudomiri ya udoji tunda ure mnyezi mgu wawe hawawe batina gardie batina polisi eabili yetumu ya ramadhani inu neze tumu hata neza suna ngeitini ya mfu sonuma manadamu muislamu ya renti ya tifanyezo mnyezi mgu ya mhara mishazo harumo mwezi wa ramadhani no wakati wito mwezi wa ramadhani hauka hindi yani mwafanyiswa antrenma ya usililiwesha halali ili tijokuru biesha haramu hauka hindi huzililiwa shahula uloni shohoda honi mwakosho shahalali udodo ushila huzililiwa mrumshe wa halali ulona ya mwakomjodwa Utsanga ni hawe nae. Shahami lwa karawaka telfajiri swadi kijowu hea tabo maribi. Utikurubie mrumshe huo. Utikurubie shahulaishu. Nazoza halali. Baheka ushi ni ufundishi ya yao. Haruma muda wa mwezi. We mru wajizili lia. Shahula ulo nisho dahoni. Watu ushilaha sababu ya mnyezi mungu. Na majimema na haina ajwina haina furi ulo niho dahoni. Watu ilaho kamnyezi mungu na amba utilee. Wa mtana ya wawo imidi ufundise ihusomese ihulele malezi ukaya eke ramadhani ihisa haubejo harme ramadhani ya wumu honu ahoti rengesha wanu uhibi huli hanivorono watu ulesha hao wewe kadhalika holesha holesha wanu hanzia za uharam hauka shila shizili liwa ni mnyezi mungu owizi uzilu ha hania ni mnyezi mungu subhana wa taala haya Lewa uka ujizia na mru mshaho Rangu waka tia alfajiri ya hea tabu maharili Ya uka nza wambilo ukaya Na mru mshaho handu
Ngerazi mote na ikahusa ufundisha zinu, ufundisha na zinu timkurubie, ya mdu mshawanu, haukazila mnyezi mwuri atuwa zizi ililia, hawarumo mwezi wa Ramadhani, zinu mnyezi mwuri atuwa zizi ya tena, hohibe mdu mshe wa wama. Idhan, yavo, yetu mge atrene umanada, haluga kiara mge derbisha umanada, mge fundisha umanada, mge elela umanada, ya jwe ya renti eza, hara, eza halali, una reza shahawo. Yararu yetumu ngelela umanadamu yafundishie subra ya kemsini vya kena hivyo shambo kuwa tutahamul yani ya do kingi ya do subire mabaya no kingi ya ze taamu haukahini we mdo wa subirira mubo tasiata umasi watula mahindu watukalia ya boyo ngelu ya hufundise namna ya subra hudeziwa Hamba uti jibu wameke iniswa, iniswa mimi tifungu. Izo zonti pia, ngazi usomesa wa usibara ya usibiria. Na usibara miongoni maze ya ibada mkuu. Halafu, garjone sambabi manze usibara bada urujeru wanese, leja iza nerekadu mnyezi mgu ya iha atiza o anu wa usibirifu. Usibara, giyo kalitena. Yanani asabru ala taatillah. Ya bidio manadamu ya subiria ujumetu aya mnyezimu na yewe parusuwa na Ramadhani. Bimana, usubirie uswali, usubirie ufunge, usubirie ufanye za suna, usubirie zenu kwa sozo tipia. Ujuhele tasibe, shwanga bubaridi, utawaze uswali. Harume makati marwajine, ngono wanadamu afili hane dunia, huwa ranti hunjo msirini hu, huswali. Huwa no wanadamu afili hane ze biashara amba Allahu Akbar, Allahu Akbar. وبعد الله أكبر هو بالدوكا فنزا هم سيريني هو رانتي هايني ولوني زوما هازي فنزا هم سيريني يعني إذا بيا غزوني سو هنيني صبر على طاعة الله هن جوا هرمي طاعة يعني زمغيلا هرمي عبادة هو يفنيانو واتينا هب هب واتينا هاو هاو واتينا وباتوفو يعني يا مو صبر على طاعة الله يا بيلي الصبر عن معصية الله لو مدو سبير يو جمي معصية مو يتنيان Hasa uharume dunia ya leo, dunia ya pleziri, na dunia ya ladha. Walangu wadu balini hujisubirisha ntede baila haram. Walangu wadu harumaze nyadaha mtuhenda baila haram. Walangu wadu harumaze ngomaza haramu mtuhenda. Walangu wadu wende harumaze bali mtuhenda. Walangu wadu wanwe mvinyo mtuhenda. Hujizili liya ya masu ya mnyezi mkutu ya fanya. Na uonoka yone ilo ala modi, ilo ala paji, wanuoti pia. Haini mrutu harume ritmu, ngone homro adingoni. Wahu kubaluke mro adingoni. Haura mnyezi mngu jalla jalalu. Yone ya mwau sabru na anu maasiyatillah. Ya raru, asabru ala alqadai walqadar. Do subiri ya ujume qada ya mnyezi mngu. Ni kadari yae, uharumaze nungu onziru ya zisisa, uharumaze maswaibi ni mitihani, mwafani mbabahe, hafani mzatahe, imba nyumba injamu, mdoze malizi hiwa. Hatha kadarullah. Usibiri, ujukazi numinyezi mkundi ya ziuma. Yotifaziru ka utijuwa tahe mwizi, juwa mzugudie. Yotifaziru ka utifanya reshesha ya utini ya nyumba mdo, kujujua. Shano kaya, ukena mwa sibra, uti kufuru mngu, Nyezi mga huni kazene ya mazila wa ya huku hazo. Nyezi mga huni ya utiharu mafura huni ya utaharu mamsuiba. Nga anzo usibiri ujuma yeze masaibi. Nyezi akdari za mnyezi mga subhanahu wa ta'ala. Ze sibra izo zonaru. Izo pia mnugu ziparso haruma etumu. Bahi mnyezi mga jalla jalaluhu. Murandole kado yale hati zo wanu wa subirifu. Narjohone sa dalili mbiliba. Idalili ya manu wa haruma Qur'ani. نيزي مغو جل جلاله ربوكاية إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب حكيكا واجب ليوا وانو نيوسو برياز السبرا نارو رازفهم وزيلا أجرهم يمالي ويهاو بغير حساب باتنا وزيزيوا يعني منو جو كونيكوا أجري باتنا كغز وزيواو شاموتو جو كونيكوا يعني مليما نمليما يثوابنا أجري وملوكايا باليا وينزاهم بيواني Ida lili ya bili, ya hele kadum nyezi mgu ya hati za uwa wa sibirifu. Tume sallallahu alayhi wa sallama,
hakanzaro nese yemru ya remdwa nai ya sibiri ya tuliva nai yemru ya fanyo anongo za utungu za umheza utungu ya kaubidiyambe na yatu amba nai ya kaubidiyarende na yatu renda nai ya kaubidiyanive na yatu uliva nai na mwishie ezili wa mnyezi mwe hati zemru huo tuma sallallahu alayhi wa sallam mungu rambi ukaya mankava maghaidha yamru ya zima wa utungu wa hahe hahezo wa utungu hauzima wa huwa kadiru na ala ayumfitha na ya ajwa shida ya live ajwa shida ya live na imo ya rendwa na hii sha hasubiria hazima wa utungu wa hahe kajamba zitu hamba kajarendra zitu urendwa kajaliva na hii nge mnyezi mungu hamwe hati zemru uondo yani kado hindi Tume jalla mtume sallallahu alayhi wasallam ngurambio kaya yamru da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyama mnyezi mujompara mujomrumiza wa harmezi umbe zoti pia maudu za kiyama wanu wado tsanganya hapia babango ni kiyama wanu wado ichia zina la manada ya fulan ibn fulan wala mnyezi mungu jalla jalaluhu ni yamrumiza bahema nada muwala Mujo kabwanzi so wanada mata ya wasili hoso ni mwamnyezi mungu jalla jalalu. Hoso ni mwamnyezi mungu mato ha mato. Mnyezi mungu mjo mwambia ukaya, ukhayiruka minal huri laini masha. Yeda wanji wahar membebo ya hangu, tiba hivutunguwe huri laini, uwanashe wambebo ni wema, haini ujo kahanzo ubalewe nza hode wa stere. Zabari, davu wa subiri ya bumana damu, zika liteza subira na rika unurazi subiri ya zila. Ni Ramadhani, ngeri fudishao, sabru ala taati Allahi, na sabru ama asi Allahi, na sabru na ala al-kadhai wal-kadhar. Ngaru mbao mnyezi mungu jalla jalalu, yari kubali ya taa ya hatu harme Ramadhani, reze tumu, reze swala, reze farudu, reze sunna, Mnyezi mungu jalla jalalu, yari jengi yari ke mungu mwa rikao, wajukiri milo harma umezi unu, ya ware huri, ya watu harme mbego ya hahe, ya wagufri le madhambi yahe, wa akulu kuli hadha, wa astaghfirullah li walakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa jazakum allahu khayra jazakum.